Afueni kwa wakazi wa kijiji cha Sesesian katika eneo bunge la Samburu Mashariki baada ya serikali ya kaunti hiyo kwa ushirikiano na hazina ya maji kuzindua mradi wa maji wa shilingi milioni 50. Bwawa hilo litapunguza uhaba wa maji katika eneo hilo baada ya kiangazi cha muda mrefu. Imekuwa miaka 4 ya mahangaiko kwa wakazi wa eneo bunge la Samburu Mashariki kufuatia ukosefu wa maji uliosababishwa na ukame wa muda mrefu ambao ligeuza eneo hilo kuwa kame na kusababisha vifo vya mifugo wengi. Gavana wa kaunti ya Samburu Jonathan Lati amesema bwawa linalochimba lina uwezo wa kuhudumia eneo hilo lote na hata vijiji jirani. Maji ndio center kila kitu. Maji ni muhimu kwa kila kitu. Hapo ukiwa na maji utapata security. Because wakati ya jilali watu wanapigania maji. So it's a security issue. Maji kipatikana kwa karibu, watoto wanaenda shule. Naye mkurugenzi wa kampuni ya maji ya Samburu Paul Leringito alisema mradi huo utasaidia zaidi ya familia 1400 katika eneo hilo. Tunajaribu kuangalia time frame of 20 years to come. Tunatarajia kwamba because of water availability population will increase, school enrollment will increase. So many things will change positively. Mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Pauline Lengoris alipongeza mradi akisema utatoa fursa kwa wanawake kufanya shughuli nyingine huku watoto wao wanaosoma wakipata muda wa kutosha wa kusoma. Na niko na matumaini na matarajio kwamba project hii ile design tumeonyeshwa na vile tulielezewa na engineers na Water Service Trust Fund itaenda kukamilika. Na hakuna kitu itaenda kubadilika. Sisi the end product ile tunataka kuona ni maji na wakina mama wafurahi. Hazina ya maji imeahidi kutekeleza mradi kama huo katika kaunti nyingine ili kukabiliana na athari za ukame. Brandon Som nikiripotia Kurunzi Mashinani.